Ladies and gentlemen, you're warmly welcome once again. This is Gadelos on Charles and Finanga together with my brother from another mother. God love Charles, GC Angel. GC Angel. Yes. Afijina, God love buddy. That's nice. Okay. Yapi ni mahusiano sahihi? Ni yapi mahusiano sahihi? Ndio swali ambalo tunakwenda kujibu hivi sasa. Ndio. And I hope you are very ready. Sasa tunadondoa chache, tutakuwa tunashirikiana na mtumishi wa Mungu hapa kuzi elaborate kama sio kuzielezea. Dondoo ya kwanza tunasema mtu kabla hajaingia kwenye mahusiano hakikishe kwanza na mahusiano na Mungu. Hakikishe ni muhimu kuwa na mahusiano na Mungu. Yeah. Kwa sababu swali linasema ni yapi mahusiano sahihi? Yeah. Mahusiano sahihi ni yale ambayo yatakuleta karibu na Mungu. Yeah. Kwa kama uko kwenye mahusiano ambayo yanakuweka mbali na Mungu, ni bora uanze kutoka kuanzia sahihi. Okay. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye mahusiano, lazima uhakikishe kwamba una mahusiano na Mungu kwanza. Kwa mahusiano ya watu hayaji kabla mahusiano na Mungu, kwa sababu ukiweza kumtreat, ukiweza kukaa na huyu Mungu, basi utaweza kuanza na mahusiano na mtu mwingine ambaye unamuona. Sawa? Kwa sababu huyu hapa ndo amekuumba. Sawa? Yes. Huyu ndo amekuleta hapa duniani. Kwa hiyo unatakuwa ujue namna ya kumtunza huyu tena ambaye umuoni. Okay. Ili sasa utakuwa ukiweza kumtunza huyu ambaye umuoni, basi utaweza kumtunza hata yule unayemuona. Wow, that's great. Before relating with anyone, you should relate with God first because the key ya mahusiano ni kukuleta kwa Mungu, sio kukutoa. Okay, so you should lazima uwe na Mungu kwanza. Ndiyo. As you are together with God, then find someone. Yes. Yes, kwa sababu hata huyo mtu unaenda kumtafuta, Mungu ndo anakuongoza kwenda kumtoa, kwa sababu Mungu ana kitu kimoja, atakuletea mtu ambaye hata vuruga mahusiano yako na yeye. Okay. Mungu ni Mungu mwenye wivu, ana wivu sana. Okay. Kwa akileta mtu ukiwa naye kwenye mahusiano, atakuletea mtu ambaye ana uhakika huyu atakuvuruga. Okay. Kwa sababu lengo la mahusiano ni kukuleta karibu na Mungu. Mungu. Kwa hiyo anakupa mtu ambaye atahakikisha kama umepiga hatua mbili, basi atakuongezea mbili zingine. Okay. Uje karibu. Maana yake utaniongezea, ataongezewa kitu. Okay, sawa sawa. Yes. Nimekupata vizuri sana. Nimekupata vizuri sana. Na naamini kuna watu ambao wanatazama na wenyewe watakuwa wamepata hiyo point. Yes. So our first point, kabla hujahusiana na mtu awaye yote, kwanza make sure una mahusiano mazuri na Mungu wako. Ndio. Ambaye Mungu sasa anaweza akafanya njia na mambo mengine akakaa vizuri zaidi. Yes. Point yetu ya pili nasema jipende kwanza wewe mwenyewe. Yes, yes. Kabla hujampenda mtu mwingine. Ndio. Talk to me brother. Biblia inasema kitu kimoja. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama. Sawa? Sasa wewe kama upendo wako ni sifuri, alafu ukatuambia unampenda mtu mwingine, tunakuuliza umeipendaje? Kwa sababu ili uweze kunipenda mimi hapa, lazima tuone kwanza wewe unajipenda. Kwa before, kabla, baada ya kumpenda Mungu, kuna kitu kingine cha pili ni kwamba lazima ukubali kujipenda wewe mwenyewe. Kwa sababu ukijipenda wewe mwenyewe utaishi katika hali ya usafi. Sawa? Kwa hata mimi nikiingia na wewe kwenye mahusiano najua kabisa uwezi kunichafua, kwa sababu kwanza wewe nimekuta kwenye usafi. Okay. Alafu cha pili, faida ya kujipenda wewe mwenyewe inakupa faida moja kwamba hata yule anayekuja kama yeye ajipendi, hawezi kuja. Kwa sababu tayari umeshaweka mstari mpaka kwamba ili uweze kuingia hapa mimi tayari ninajipenda. Kwa hiyo na wewe ili uweze kuja kwenye maisha yangu, je, unajipenda? Sio unaishiishi kama unavyotaka wewe. Okay. Sio mtu unakaakaa ovyo. Sio mtu na huku kujipenda sio kwamba kuvaa vizuri au nini. Kujipenda kuanzia ndani. Je, unajipenda? Mimi najipenda kiasi kwamba sitaki kufanya kosa. Okay. Mimi najipenda kiasi kwamba siwezi kukuuzi kwa sababu mimi mwenyewe sipendi kuuziwa. Ndio maana kujipenda. Okay. Mimi sipendi kumjibu mtu vibaya. Hey, sijipendi kujibua vibaya kwa sababu ndio maana siwezi kukujibu wewe vibaya. Ndio namna ya kujipenda huko. Okay. Mimi sipendi kuchepuka. Sipendi kukuchepuka kwa sababu hata mimi sipendi kuchepukwa. Mtu anigeuke. Kwa hiyo hiyo ndio theme ya kusema jipende kwanza kabla penda mtu mwingine. Yes. Mtu mmoja akasema dating to yourself before you date. Date to yourself kwamba ujione, je wewe unastahili? Je wewe ni mtu sahihi kwamba wewe mwenyewe ukijidate utajikubali? Yaani jitoe photocopy, jiweke pale. Je wewe ni mtu huyo mtu ambaye ni wewe utataka uingie naye kwenye mahusiano? Au na wewe utasema mimi mtu ana namna hii sitaki. Kwa hiyo unajikataa hadi wewe mwenyewe. Sasa kwa nini uende kwa mtoto wa mtu? Okay, that's nice. That sounds so good, by yes, the way. Yes. Nilikuwa na to speaking kuhusiana, kuna wazungu wanatumia maneno mawili. Ndio.
wanatumia neno lonely yeah. na wanatumia neno alone. Yes. Yeah. Lonely kwa maana ya upweke. Yeah. Alone kwa maana ya mmoja. Ndio. Yeah. Sasa kuna people wanasema I'm alone, niko peke yangu. Na kwa sababu yuko peke yake anatamani awe na mwenzake. Yes, yes. Ili atoke kwenye upweke. Ndio, ndio. I'm alone and I'm lonely. Yeah. So I need to mingle with someone so that I cannot be alone anymore and I cannot be lonely. Lonely. Nikajifunza kitu kimoja. You can be alone. Yeah. And you can be lonely. Yes. Na unaweza ukawa na mtu na bado ukawa na upweke. Ukawa na upweke. Manake sometimes upweke uondolewi kwa sababu una mtu. Ah. Upweke, yani unaweza ukawa peke yako ukawa na upweke. Ndiyo. Na ukafikiri ukimpata mtu upweke ukaondoka, lakini ndio upweke ukaongezeka zaidi. Manake manake ile tu ya kwamba una mtu haina maana kwamba unaweza ukaondoa upweke. Ndio. Kwa kuna kipindi wakati mwingine ni lazima uanze kuondoa upweke ukiwa wewe kama wewe. Kama wewe. Enjoy your life, love yourself. Yeah, love yourself. Ndio. Then ukikutana na mtu inakuwa ni rahisi. Mhubiri mmoja alisema kipindi alivyokuwa bado anakunywa pombe kabla hajaenda disco, anasema tulikuwa tunapata vibes tukiwa bado niko nyumbani. Wanyoji wanaelewa kwamba kabla hajaenda kunywa popote anapotaka kwenda kunywa, kwanza anashtua huko mapema, anajitia moto mapema ili akienda kule mzee anaongezea tu kidogo, vibes linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tunaongea na watu ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ya upweke, ya upweke, na wanafikiri wakiingia kwenye mahusiano upweke utaondoka. Niliahi kuandika kitu kimoja. Kama unadhani unataka kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wewe ni mpweke au kwa sababu kuna baridi ama huo mkoa wa Mia Dar es Salaam. Joto ambalo lipo huko. Kwa hiyo nenda hata Somalia. Kwenye ndoa tuingii kwa sababu wewe ni mpweke. Kwenye ndoa tuingii kwa sababu unahitaji mtu akukupa joto. Joto. No, kwenye ndoa tunaingia kwa sababu Mungu anataka ukiingia kwenye ndoa yeye ndo atukuzwe huko kwenye ndoa. Exactly. Kwa kama huko Mafinga hapa na unasema baridi ya huko itaniua au Arusha. Hamia ja, hamia huko mjini. Karibu Dar es Salaam ambapo sasa utamtumikia Mungu na kii taama. Sio upweke tena. Sio baridi tena. Sio ni loneliness, sio aloneness. Akita amia sasa kwa Mungu sasa. Yes, that's nice. Sasa tuna shida ambayo imetokea. Yes. Prison days. Ndio. Nyakati hizi tulizokuwa nazo. Ndio. Kuna mtu anafuatwa kwako au kuna mtu anakuja kwako na kumwambia Bwana nimeonyeshwa na Mungu, Mungu kanionyesha kwamba Bwana. Yes. Kesi ni nyingi sana za maono. Ndio. Personally mimi nishakutana nazo. Yeah, mtu anaenda kwa fulani, anambia bwana fulani nimeonyeshwa mtu fulani, fulani nimeonyeshwa mtu fulani. Na imekuwa it's a big deal, umeona? Na watu wengine mtu anaenda tu kuabudu kanisa fulani ili akiona mtu fulani aende kumwambia mchungaji bwana Mungu kanionyesha mtu fulani. From perspective of vision, hem tuambie kaka. Hii habari ya watu wameonyeshwa na Mungu, yani sasa sielewi kwamba ni Mungu au ni maono ya watu wenyewe binafsi. Watu wanaonyeshwa sana. Watu wanaonyeshwa sana. Maono yamekuwa mengi. What's unafikiri kitu gani kipo hapo? Kuna tatizo. Ukienda kusoma habari ya Mariam na Yosefu. Yusufu. Alivotokea Gabriel alivomtokea Mariam, sawa mama yake Yesu. Tunamwona alimtokea na Yusufu. Ah, okay. Yes. Kumpa taarifa. Two sides. Kwa mtu yote anayekuja hapa na kumwambia Mungu amenionyesha. Mwambie well done. Tunamshukuru Mungu kwa hili. Lakini nenda kamwambie na yeye pia. Huyu ambaye amekuja akakutokea. Hatokee na huu upande wa pili. Utakuwa umemaliza kila kitu. Usije ukajiingiza kwenye mtego. Sababu huyo Mungu anayeongea ana uwezo kuongea pia na wewe. Yeah, of course. Sawa? Kama alitokea kwa Mariam, to the same time akatokea kwa Yusufu. So kwa hiyo kama amezungumza na wewe au kazungumza na huyo kijana au kazungumza na huyo dada, basi azungumze pande zote mbili. Wengine wanafuata na watumishi wa Mungu. Mungu amenionyesha huyu. It's okay. Sawa, tumekubali wewe ni mtumishi wa Mungu. But sikia. Leo usiku nenda kamuite. Mwambie aje, mwambieje? Mimi huku namsubiria. Haja anionyeshe. Kwa sababu sikubali tu ukachukua huku na huku na huku na huku na huku. Hapana, Mungu ana speak two ways. Yeah, of course. Sawa? Lazima akupe clarification na lazima aje kuambia wewe. Yusufu ingekuwa ni ngumu sana yeye kuamini kwamba uzito ule ulikuwa ni wa Roho Mtakatifu. Kuamini kama sio Mungu kumtokea kwenye ndoto. Eh, kwamba usimwache, usimkimbie. Usimkimbie. Yeah, ni kweli huyu ni mume wako. Okay. Yeah, ndio hivyo hivyo. Yeah, of course. Na mimi nizungumze hapo. Tumekuwa na watu ambao wana trick.
Yes, yes. Wanatamani kudumbukiza vitu. Mm. Na hii shida haipo tu kwa vijana ambao wanataka kuoa au kuolewa. Mm. Lakini shida iko hata kwa viongozi wetu. Mm. Kwa maana ya kwamba watu ambao labda wachungaji wetu, watu wetu. Kuna namna ambavyo unaenda kanisani mchungaji tu anakuwa na interest zake binafsi. Yeah, binafsi. Binti yangu aolewe na mtu fulani. Unaona? Ndio. Anakuwa na interest yake fulani, kijana wangu amoe binti fulani. Ndio, ndio. Kwa hiyo sasa kizibio ama kisingizio ndio kinaenda moja kwa moja kwenye kusema kwamba okay, tuzungumze kwamba Mungu kamwisha, na kwa sababu usina nafasi ya utumishi. Nafasi vazi. Nafasi fulani kubwa, na vazi moja kubwa, kwa hiyo ni rahisi zaidi kutrick. Lakini ukiangalia ndoa nyingi zilizotokana kwenye mazingira kama haya. Sisemi zote, sisemi zote. Lakini ndoa nyingi zilizotokana kwenye mazingira kama haya zimekuwa zikiishia ukingoni, kwa sababu people walienda kwa mimi naziita spiritual feelings. Umeona, walienda tu kwa hisia za kiroho, wakati these people they are not connected. Umeona? I love God, kwa sababu maandiko yanasema Adam alivyomuona Eva alisema hakika huyu ni nyama katika nyama zangu kabisa, na ni mfupa katika mfupa wangu. Yes. Manaka, the moment you meet with a woman ambaye Mungu ameku, mwanamke ambaye Mungu amekuweka kwenye maisha yako, au mwanaume ambaye Mungu amekuweka kwenye maisha yako, lazima kuna kengele itagonga ndani. Lazima kuna sense utakopo nazo kwamba this is the woman. Miki uhalisia kabisa, sitakaa ni jute. Sizungumzi kwamba kwenye ndoa hakuna ups and downs, zipo. Sizungumzi kwamba kwenye ndoa kwenye mafarakano hayapo, yapo. Lakini kuna ule uhakika ambao mtu anakopo nao ndani ya kwamba huyu naweza nikaishi naye, huyu mimi namweza. Ndio. Huyu mimi naweza nikapigana. Na from there nikasema kwamba sio tu swala la maono. Lakini turudi kwenye eneo la pili kaka GC. Ndio. Tuzungumze habari ya uhalisia. Kwa sababu ninaamini maandiko yanasema na amani ya Kristo iwatunze mioyoni mwenu. Ndio. Amani ya Kristo iamue, not iwatunze. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Yeah. Bro, kuna ubaya gani nikimuelewa msichana na nikamfuata nikambia lo kwangu mimi I feel peace. Ndio. I can live with you. Ndio. Naweza nikaishi na wewe. Kiuhalisia sijaona vision, sijaona ndoto, sijaona maono, sijaonyeshwa picha yako, sijaonyeshwa manjongoloko yoyote. Ndiyo. Ila kiukweli from bottom of my heart, I feel like unaweza ukawa mke wangu. I feel like unaweza ukawa mume wangu. Na tunaweza tukaanzisha ndoa tukaishi familia. Hiyo bro, nitakuwa nakosea? Hauwezi kuwa nakosea. Kwa sababu ngoja tukishazungumzia mahusiano, lazima tuweke mawasiliano. Hata Mungu mwenyewe kukupa kuonyesha huyo mwanamke ni au mwanaume ni nani. Mungu hawezi kuambia sasa naenda kuongea naye nifanye impression, yani nikutongozee. Mungu hawezi kufanya hicho kitu. Anakuonyesha na kwambia huyu nimekupa. Sasa kazi ni kwako, sarakasi ni za kwako. Umeitwa hapa duniani, hapa maliza mwenyewe. Kwa watu wengi ambao wanadhani kwamba kuleta mawasiliano ni dhambi. No. Mwache kama umempenda mtu. Sawa? Kama umempenda mtu, nenda. Kamwambie. Mimi nafikiri usitumie. Yaani ni bora anayemwambia kuliko anayetumia. Kuna kitu kimoja. Mwingine anaweza kaja hapa akasema, "Oh, nyie mnawaambia watu wasiende kumuomba Mungu." No. Sisi tunacholinganisha ni watu wawili. Bora yule anaenda kusema kuliko yule anayetumia Mungu kaniambia. Bora huyu ambaye amejipeleka hata amejifunga kitambaa akaenda mwenyewe. Na sio kwamba tunawaambia watu wasimwambie Mungu. Na kama wafanye quotation vizuri, ninachozungumza mimi ni amani. Amani ipitao fahamu zote. Iamue mioyoni mwenu. Mimi nina uhakika kuna ndoa ambazo watu hawakuonyeshwa. Sikatai swala la kuonyeshwa. Na swala la kuonyeshwa lipo. Lakini kuna ndoa za watu ambao hawakuonyeshwa kwamba huyu ni mke wako, huyu ni mume wako. Lakini they live longer. Paka leo hizi ipo. Sasa kuna kitu kimoja. Kwenye kuonyeshwa sasa au Mungu kusema na wewe. Kuna mambo mengine ya kuangalia. Kuna level sasa za Mungu kuongea na wewe. Wewe unasema Mungu amekuonyesha kwenye ndoto, kwenye ameshindwa kuonyesha biashara yako ambayo inafeli paka. Ameshindwa kuonyesha future yako. Sasa hivi inafeli. Sikia, Mungu anazungumza kwenye level nyingi. Anazungumza kwa njia ya picha, kwa njia ya sauti, kwa njia ya ndoto. Sikia, Ibrahim Mungu alibidi amtokee. Sawa? Lakini sio kwamba Daniel Mungu akumtokea. Sawa? Wewe unakuja kusema Mungu amekwambia, tuonyeshe, tutofautishie kati ya hizi sauti tatu. Kuna sauti ya Mungu, sauti ya shetani na sauti yako. Ukija mbele zangu kama mtumishi wa Mungu, naweka sauti zote mezani. Nakwambia hebu nitofautishie sauti ya Mungu inakuaje? Sauti ya shetani inakuaje? Mwisho wa siku watu wanaangukia kwenye sauti ya mwili. Nasikia, nilisikia tu ndani yangu kitu kama kikaruka. Sikia, inaweza kuwa ile uruka ni tamaa. Wengi ina trigger siku zote, inakuwa ni tamaa like kama Yakobo alivyomuona Rachel akasema mama mia. This woman I want. Kwa hiyo lazima ujue hichi kitu. Kwa hiyo ni bora yule ambaye amejilipua kabisa. Akaenda tu akasema God, mimi sikuhusishi, najiingiza kwenye moto.
Sasa hapo vijana tunaonyeshwa sana mahusiano kuliko ato, maisha yao. Maisha watu hawataki kuonyeshwa kuhusiana. Mungu anakuonyesha kwanza, anakupa kwanza Eden. Mungu cha kwanza anachokuonyesha, anakuonyesha Eden. Alizungumza Dr. Maile. Miles Monroe. Akawahi kusema kwamba before hujapewa mke Mungu atakupa shamba la kulima. Kabla hata vijana hawaonyeshwi kuhusiana na uchumi wao, vijana hawaonyeshwi kuhusiana na vitu vinavyoendelea biashara kama ulivyosema. Vijana they only saw Maono kuhusiana na ndoa. Huko unaishi kwenye chumba kimoja, umeshindwa kuona, umeshindwa kuonya self, lakini umeweza kumuona mke. Sasa there is a problem somewhere. Of course we shall back.